Moving on, Kitui Governor Dr. Julius Makau Malombe has said that the Kamba community will be building bridges with other communities in Kenya to show up support for the presidential bid of co-principal Kalonzo Musyoka ahead of the 2017 polls. Sisi tumesha amua ya kwamba tunataka mtoto wetu ambaye anajulikana Kenya nzima kama mtu ambaye anaweza kuwa rais mzuri sana. Alikuwa vice president wa Republic of Kenya. His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Tumesema tuta support yeye, tutafanya vile inatakiwa watu wafanye, hata kwenda kwa jamii nyingine, hata kwenda mali ingine, tukazungumze na marafiki wetu na watu wengine ili watupatie support.